Naam, natumaini ujambo kabisa mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Mitambo ya Bongo. Naam, leo nimekuletea ile ambayo inavuma sana mtandaoni, naam, ni kuhusu Diamond kuweka namna fulani hivi kwenye nywele zake, design fulani hivi kama amesuka rasta. Na wasanii mbalimbali wametokea kurespondi kwa hilo. Kuna wengine au wamejibu ovyo, wengine wamejibu namna fulani hivi, lakini msanii Eric Omondi ni design fulani hivi ameonyesha katika Instagram yake, namna ameonyesha kusuka tena, ameonyesha kuchanganya rangi mbili tofauti, yani inamaanisha nyekundu na ile rangi ya nyeusi pale. Basi usisahau kutembelea channel yetu hii kwa update zote mpya zinazotokea kila kona, na mnakumaanisha kwa wasanii mbalimbali ambao wanazidi kutuletea matukio mbalimbali hapa Bongo. Na basi usisahau pia kulike na kuacha comment yako kwamba unaonaje style hii ambayo wasanii mbalimbali wameipokea. Na asante sana.